السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبعد ni amana ambayo imetoka kwa ndugu yetu ambaye aliyoko Tanzania, anaishi Kenya lakini yuko Tanzania, ambaye aliona video tukiwa tumefanya na mama yetu hapa. Mimi naitwa Amina na watoto watatu. Mimi jane, mama wangu alifariki na matatizo mengi sana, daiwa nyumba na mtoto kijana hayuko hapa saizi, alichukuliwa na orphanage. Kina shughuli ya kumrudisha, nataka nimrudishe huko penye yuko na kwa Wakristo, asifurahikia kai huko, nataka nimrudishe nikae naye. Ni matatizo na mtihani ilifanya aende huko, nadaiwa nyumba mwezi mbili na matatizo, sina chochote. Nilikuwa nimefungua biashara ya kuuza chakula, biashara ikaanguka. Sasa sina usaidizi yote, ni mimi na watoto wangu tu hivi. Na Mwenyezi Mungu akaonelea ni vizuri akitoa mkono wake kwa upande wake, na kama tunavyoona na amemletea mama vyakula ambavyo vitamsaidia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na vitamsukuma zaidi yeye kuweza katika kujistahimilia ndani ya mwezi huu. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nashukuru sana tena sana ndugu yangu, Mwenyezi Mungu akujalie kuzidishie na akupe nyingi. Mimi niko salama, watoto wako wazima. Kijana nilienda nikamchukua yuko, lakini sikuweza kuja naye hapa juu saini usiku. Nitawaleta siku nyingine wote mtaona. Mwenyezi Mungu awajalie wote mmeona hizi video, mnisaidie. Nashukuru sana, Mwenyezi Mungu awape umri mmenisaidia. Nashukuru ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nashukuru sana tena sana. Kama alivyosema mama yetu hapa, ni shukrani ambayo ni furaha wallahi tuko nayo. Tunawaomba tu ndugu zetu wa Islam tuendelee katika kuchanga. Mama yuko na nyumba ambayo inadaiwa, na kama alivyonieleza, ndio kama sio leo basi kesho wataweza kumtoa katika ile nyumba. Tunaomba tuendelee katika kuchanga ili mama yetu pamoja na wengine wote tuendelee kusaidiana, ili mama yetu naye aweze kupata kulipa hii nyumba. Na kwa zaidi Allah, itakuwa ni furaha mbele ya Allah, na Allah atawajazia na atawazidishia zaidi. Tunamuomba ndugu yetu huyu aliomba dua, tunaomba wakati mama umeamka usiku ukumbuke katika dua zaidi. Na aliomba pia ongee na wewe katika simu, tutampigia kisha utazungumza naye. Tunasema shukran, barakallahu fikum. Tuendelee katika kuchanga. Wajazakumullahu khairan.